Tumkaribishe kwa makofi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, anapojiunga nasi katika sherehe ya wafanyakazi. Wapi shangwe na vigelegele, ndugu na dada zangu? Wapi shangwe kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Tuendelee kumkaribisha ndugu yetu mfanyakazi nambari 1, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Karibu.